Thank you.
Mheshimiwa Basila. Wapi mikono juu tumsalimie kwa hewa, tumsalimie kwa hewa. Wapi mikono juu tuwasalimie kwa hewa namna hii. Ando mama tu si Basila, si Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Si Basila, si Mheshimiwa Babu Owino. Si Mheshimiwa. Right. Ninaomba mkiniruhusu kwa heshima niweze kukaribisha mchungaji atufungulie kwa maombi ndio tuweze kuanza kwa pamoja. Sivanzilo sia mheshimiwa MCA wa Katangi. Sivanzilo sia mheshimiwa Babu Owino. Ninaomba kwa heshima mchungaji ukaribie tuweze kuanza kwa sala. Nende tena wapiko unde tu kuanzisha program. Mchungaji kuja hapa. Ngoja ngoja. Wacha tufunguliwe kwa mkutano na maombi. Basi nataka tuombe. Nataka tuombe. Tunanasa mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa wakati huu. Naomba neema yako na nguvu zako katikati yetu Jehova. Asante ni kwa ajili ya wageni ambao umewaleta katika mji wa Matuu. Naomba na kubarikisha wageni wote pamoja na mheshimiwa wetu Mbasili. Naomba tumbali juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Saidia kila mmoja, maendeleo yote yatakao neno mahali hapa uwezeshe kwa jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo kila mtu asema amen. Amen. God bless you. Leo moja wa Matuu akuja atukaribisha. Mwondo mwa Matuu kwa kiatu lote. Mwondo. Hello. Watu wa Matuu mpo? Mpo? Mumefurahi kuona wageni? Mumebona controller wa budget? Mumebona Bwana Ndindi Nyoro? Hebu wapungie mkono kidogo Nyoro. Mumeona Bwana Riak, Bwana Babu Owino? Wapi kule Babu Owino? Karibuni sana, karibuni sana hapa Matuu. Naende gazalo kakele kiyokoke mulo tebi ya mama tu. Asanti, sisi tunawakaribisha sana hapa Matuu na yata kwa ujumla. Na controller of budget tumefurahi sana kukuona leo, kwa maana kumekuwa na maneno mingi ambayo hatuwezi jibu. Tunasikiaga huku, tunasikia hiki vimetoka national government, alafu watu wengine hapa wanapiga siasa loko wanasema adi ni ya pahali fulani. Wewe utatufafanulia leo, kwa maana tuko na wewe leo. Tunataka kushukuru sana kwa ushirikiano wenu na mheshimiwa wetu. Huyu mheshimiwa wetu Basili ni kijana kama nyinyi, na ndio Mungu ndiye anakema zikaema makakwata na kiu kuna siendo. Na Basili nonsu ya siendo ena Babu Owino na Ndindi Nyoro. Kana nata ngumu ya kisando no ende nienda kwa sege nuke mana siate mheshimi wale wito ayebuwa na nomeze yango wake na ke ni wawi na mzowila nene amen na kabiji kutu kwa pianua na kona muta misika na kaka biki kaika kwa nangwe ni mwezi kilaka kwa toe mando. Kuna maneno ya soko za national government ambazo zinajengwa kila mahali. Mumesikia? Yumu tumeolewa hapa na kuekale asiate soko nukako ba soko ayate kitheka baya nikana ekembesa ngusune ni muwete kilakeu ni muyoto na kuite kane kune ngeia numwana kupatia watu nafasi wafanye kazi kwa maana tukiwachagua. Ni kweli? Nonde ndolo waza kwenye ta MCA, hakuna wea wa MCA. Kisawasawa, hakuna wea wa MCA na ayeka na mwene yata, hakuna wea wa yata.
Yoke batike ya huniki kia wabu malale. Kusawa sawa. Onangite yu akili. Ewe kundike zaneo mawanila inge. Kanda kaka ikawumwe mwenye. Wabi kule. Muka sawa. Na nataka nikaribishe Kansala Gregory. Aongea kwa niaba ya wazee ndio ukaribisha wazee. Asante kwa waheshimiwa wetu wageni ambao wamefika siku ya leo. Niwaambie karibu Yata, karibu Matuu. Atuwaambie kwamba tunawapenda. Siku ya leo ni siku kubwa na siku ya ambao mzee kama mimi nitoe ushauri. Kwa wale ambao wanataka viti ambao zimekaliwa, wamesahau ya kwamba hata wao wamechaguliwa, watunze ile yao. Pe mundu moa taiva kwa mudhoni ni muka wake. Na ila maia api nduka zizi ya mudhoni ni mwanake kumwe tulo kwenu utwa. Na kete aga zizi edhi ya kai mwanake woka atungie melo walape muka. Ambu ya tunga melo kinani. Nenda asiate angala meibela nisu. Mazu kumeibela nisiku. Okay, I'm here to be honest. I know if in that, I know who ran there now. Look over. They were my Janet at the corner, KMTC, Bamadu. They let the corner on as Mount Manana lower there in the Quaker. I don't want to go there. Again, the moon where Manuia Wagge. Then the Yuka on another number corner near where Wagabella cake in it and a cake in it. Then one hour again. Lole mbiki ya huneke ya waya agele. Tiba mwei. Mweshimewa Nyoro Ndindi. Kwako nina ujumbe mmoja. Mimi ni mstaafu kansala wa miaka mingi hapa. Na ndio chama ni wa kansala Forum Yata. Ni kuambia ya kwamba. Kwa ofisi yako na ya rais. Iko mambo ya kansala's pension. Na wewe ndio mkubwa wa budget. Yes, you work in your budget, Matao. The best about the best about the effort of the room, Matao, and you were there with the second of the machine. To now, many are gone, but Siko and Leo is a good one out as you care you. To go, you may have said, Mali. The Bamway, I can't make anywhere to get to give me. If you don't like a lot of working on alien, they are poor, I got an agibaki. Ni kwa watu kia vice president. Hatu wa ni ya kele kulika sinikali ni. Ni mubea. Haya imefika muda sasa wa kuwakaribisha wageni wetu. Ya muna na usalani wa vika. Wako zunisi ya tongo hii. Na hindi biasi ya namu ya mwasa kuwa mchongo iwe na exposure ya kato wete ya tongo yenge. Biasi ya muna makani watu wete ya tongo imaji kuyo. Alama za usu unele kikuyo nika. Naomba sasa ni mkaribishe mheshimiwa Robert Basili ni kanalo tongo esie na hii atongo alange uke na makofi kwa mheshimiwa. Mwia ine museo Mabi naande. Leo tumefika, sindio? Na leo sio siasa. Tumekuja kuongea mambo ya maendeleo. Sawa sawa. Na leo niko na wageni wengi, niko nataka niwatambulishe kwenu. Msije mkasikia tulikuwa Ikombe na wakaondoka. Pauto ipa mwe. So tutaanza na mheshimiwa Fred Ikana. No, kabla ya wambunge wazungumze, wacha nimpe MCA. Rafiki yetu MC ya Wakatangi ambaye tumetoka naye kwake awasalimia alafu tupea wengine. Andomai tumaye hata mwikwa. Kwana henga inze lelo, kwana henga inze lelo, kwana henga inze lelo. Asanti, asanti. Alama taambisi nita wa Felix Ngoi kuma Katangi. MCA musakweko ukwa ibinda ya kele. Isa asao na maambita ya Katangi 001. Paute emwe. Kwa umekombe kwa haka maendeo. Na tuwaka bahara mwashimu wa basiti nene ya maendeo. Bahama tuwe. Mwesho wakana tuwe fende.
Nenao tunge ya mheshimiwa Basili Mubea Nundu wa utuwete ya chairman wa budget Babu Ndindi Nyoro Nike endati saa ufye maundu mayata Kisawa sawa Mheshimiwa Basili tunamuza kuye Na tuimutunge ya mubea nundu wa collaboration Leo wende na ukwata na national government Nike endawisa kwezi ya yata niya kuwata maendeo Kisawa sawa Nina maundoli Tiku yeko minitu anena na mheshimiwa Basili Mheshimiwa Ndindi Nyoro Maeko bo wa baje mandusi ya itelelo wa guma katangi kuke kombe kuka matuweke walami Kisawa sawa Na hindi ubo wa yata damu nituwa nene ya Baje tizuizi yeki waena tuenze wachao Lakini peto tato nguiwe tu guma kona na kondo kondo na kondo Na pe mundu weba nguiwe inena muna Uwezebe wabi wa ukeni wa maria wina wae Peto mundu tuwa kilomo Kamu kaku mawe yao nena, kange kaku makondo Enda imu tuwe ya tuti lechao Tuti lechao Mundo uzuwa mbanda yana meza maa kuona maende Yolomba silu wakite Ile silu watu wakite Malelo loma kero utuse umetia Ningu nena angava na wabinya Oke atu wiki yekili nikichaa meza bahama tuti munange mewani yana maende Kisa wasawa Kaute imwe ya mwisho ni hii Unaona vile tunazunguka hapa 2027 tunawacha Rais Ruto anamanyana na Kalonzo sawa sawa pale sawa sawa lakini niwaambie hii na mimi sio mtabiri face ya Kenya 2032 iko hapa na sisi mmeona mheshimiwa Ndindi Nyoro mmeona mheshimiwa Babu Owino mmeona mheshimiwa Basil mmeona mheshimiwa Ngui 2032 tunachukua uongozi wa hii nchi Asandani sana na Mungu wabariki Asande, sasa wacha tuanze na wambunge Tuko na wambunge kutoka sehemu mbalimbali Na nitaanza na mheshimiwa wa sehemu inaitwa Marakwet Anaitwa mheshimiwa Timothy, karibu mheshimiwa Bas, watu wa Matuu wa mjambo Bwana Yesu asifiwe. Tamge. Tusalimia namna hii, asante sana. Mimi naitwa wakili Timothy Kipumba. Mimi ni mjumbe wa sehemu ya Marakwet West huko Elgeyo Marakwet County. Nimekuja na mheshimiwa wenyu bwana Basil. Asanteni sana watu wa Yata kwa kuchagua huyu mwanaume. Mimi niko na bunge ama kuna ndume mlichagua ni mheshimiwa Basil. Uje ni ndume ako kwa boma akirukia ng'ombe moja inazaa anapata mimba. Asanteni sana kwa kuchagua yeye. Ya pili sisi pia ni marafiki wa Ndindi Nyoro. Mnaitwa Ndindi Nyoro? Wapi mkono ya Ndindi Nyoro kwa sehemu hii? Huyu ni rafiki yetu mkubwa sana, tunapenda yeye na mbele ni kuzuri. Asanteni sana watu wa Matuu, watu wa Yata. Bas pia tuko na salamu ya rais. Mnapenda rais wetu? Asanteni sana Mungu awabariki. Aya, ando Mayata Mwase. Asante, majina yangu ni Freddy Kana Nge kutoka Shinyalu Ile maeneo ya Kakamega Siku ya leo tumefika hapa Kualetea salamu nyingi, nyingi kabisa Chini ya mbunge wenu Kando na hayo pia tuko katika safari Ya kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha wakenya wote Bila kuzingatia misingi ya kisiasa, vyama siasa na makabila Na nahodha wetu kwa hiyo safari ya kuunganisha wakenya ni rais wetu William Ruto Akisaidiwa na kijana yake mchapakazi Ndindi Nyoro Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu awabariki Watu wa Yata na wasalimia hamjambo God is good And all the time Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi Mjumbe wa kitutu cha South ambayo ni Kisii Town Mheshimiwa Basil Sisi wa Kisii na watu wa ukambani sisi ni mashemeji Wasichana wa kwenu wengi sana wameoleka kule nyumbani Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja Lakini kabla niseme ninaleta salamu
za Dr. Kalonzo Steven Musyoka. Wangapi wanazipokea? Na ninaleta salamu za Raila Amolo Odinga. Wangapi wanazipokea? Mimi ni mjumbe wa ODM, lakini tunashirikiana na ndugu yangu Ndindi Nyoro ili tuweze kufanikisha mambo ya kuleta wa Kenya pamoja. Leo tumekuja kusupport ndugu yetu Basil kwa mipango ya maendeleo na tutaendelea kutembea pamoja. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri. Sababu ya muda, ningependa kurudisha kipaza sauti ili ndugu zangu pia waweze kuongea na wengine watu waweze kurudi kazi. Asanteni sana, lakini kama mnaona sikai vibaya sana, mnaona niko na nguvu, mnaweza niongeza kiveti kimwe. Ni sawa sawa. Nituma ni wasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi ando maito Mwaseo? Mwaseo, Mwaseo ingi? Asanteni sana. Mimi nataka ni washukuru sana, na nataka ni shukuru mheshimiwa enyu, mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli. Si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri. Na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa. Mheshimiwa Ikana kwa hapa. Na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Huko na mheshimiwa Kororia, na tuko na mheshimiwa Timothy hapa. Na pia hapa tuko na Azimio. Tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na mheshimiwa Kibagendi pamoja na mheshimiwa Babu Owino. Na pia hapa tuko na Wiper, ambaye tuko na mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice
chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado waelewi kidogo mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda unaambiwa tio MP anafaa fanye hivi, hao watu wasiwadanganye wafanye kazi zao. Mjumbe akienda tafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta awalete hapa. Na mwisho wa mama hai warembo mne, mzee wewe ni mama unapiga mne, vijana ria, vijana ra, wazee team, wazee pialala. Ya mwisho ningependa nitume mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa mheshimiwa rais William Samoei Ruto amwambie wao wananchi wanaumia. Hawa wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado ushuru, ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari, jamani hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa ongelesha mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler asaidie ama hustler wanaumia. Asiingie pale kwa binafsi. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya arambe, kufanya arambe kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asante ni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mwashi. Haya, tupigie Babu Owino makofi moja. Baya mheshimiwa Basil, naitwa Njeroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Nimefurahia kuwa hapa. Naona kuna watu wazuri. Sisi tunatoka kwa kanisa hapa Ikombe, na sisi ni mafiki wa mbunge wenu na ndiye tumeleta hapa. Tumeambiana na Ndindi Nyoro ambaye ni chairman wa budget, tukuje tuone ile soko ambayo mbunge anasema tunakuja kujenga, tuone area, alafu tusalimie watu wa hapa. Mmefurahia? Tuende tusalimie watu wa Gatundu North na wa Kiambu County, na tusalimie rais. Ile nimesikia mmesema ya presidential elections, nimefurahisha sana kwa sababu moja, hamjasema urais wa saa hii, nimesema urais wa huko nyuma kidogo, si kweli? Kwa sababu nchi ya Kenya lazima inakuwa na rais mmoja, na huo rais anaitwa William alafu huko mbele sitajipanga. Lakini mkifanya hesabu yenu wakati wote, mkimaliza hesabu lazima muweke jina Ndindi Nyoro hapo katikati ya mahesabu yenu. Asante sana. Moya ine muzeo ingie na mabi ndao nde kwa mwina anza abumu ikali leuta mwe wanza wina munane ambanje tipa haile zoma wakena nima tisa wa sawa nendana abekwete JDC ya munane wachamachako mwishmi wa Kalonzo wa Muzioka kwa nenge iwa ipadwa mbo miona nenge iwa ipona alame yoko wako wa sawa ni mwizuzu niwe ukadumi yoko mbo ni wale iliyo. Lakini hiyo lazima tuka hiyo utasie nunu edwe bakoti. Tisa wazawa. Na yoja atuma ni atenza ambaidi. Nunu ninye munini wazio. Kena ni maninye vice chair wa Young Parliamentarians. Na hile kwa ataneo jitu. Ningu ataneo tele achau ya ukabila. Tisa wazawa. Si tumeshikana kumaliza mambo ya ukabila. Diyo tuweze kuleta usawa kuwe na maendeleo kila mahali. Sawa sawa. Wacha niongea pili kwa Kiswahili alafu niona na Kikamba na nimalize. Kuna kitu nasikia inaitwa 1 million, 1 man, 1 shilling. 1 vote. Hiyo kitu mimi kama mbunge wa Yata sikubaliani nayo. Sawa sawa. Jutukienda kwa hiyo mambo ya 1 man, 1 shilling, 1 vote, tutaendelea kuleta umbaguzi kwa nchi zetu, si ndio? Zile sehemu ambazo hawajaweza kuchukua kura kwa sababu ya maisha kuwa ngumu, ya kuweza kununua ID, hawa watu watanyimwa maendeleo. Hawa mnasema namna gani? Tunataka maendeleo yapelekwe mahali ambapo yanahitajika. Sawa sawa. Kama mheshimiwa Ndindi Nyoro, nimemwomba vitu nyingi kama chair wa budget. Nikamwambia zile barabara tuko nazo hata ambazo ziko na lami
ni zile za ukoloni, kama hiyo koloni au kama hii highway. Sasa kuna barabara ya umuhimu sana inaitwa Matuu kwenda Katangi. Hao mnasema namna gani? Hiyo barabara tumemuomba kama walipa ushuru kama watu wa Kenya, na ni barabara itasaidia kuinua uchumi na kupunguza foleni. Pika road tukamuomba yeye lami. Ni muende yake lami andegegewe. Alame andege lami mogele gogo. Hiyo nimemuomba atajibu. Cha pili ambacho nilimuomba ni soko. Nilitembelea wamama pale juu na nikaona wanauzia mahali pambaya. Na tuko na pesa ya modern market. Na nikaomba soko mbili sehemu ya Yata. Soko ya Kidhimani na soko ya hapa Matuu. Sawa sawa. Na saa hizi Ndindi Nyoro kama chairman wa budget atawajibu vile aliniambia, kwa sababu najua pesa tumetega. Sawa sawa. Kitu ingine nilimuomba ni damu yetu ya Yata damu ambayo iliwekwa kwa gazeti. Tuweze kuhakikisha contractor amekuja on site, maji yaweza kufikia watu wangu wa Matuu. Karamu ya ziada. Naende kaya mutizi yae baya ni mwonele kwe siyasi. Chambe kaya mutizi bazili yende binguwe. Wendi wako nenda nime binguwe uni. Lakini palangi neweke sando ni ba. Kaya mutizi alame usome ya bauni matakitali. Na matakitali maisome ya sipitali itena andawa na itena equipment. Na nina akuli liye musie witu na nakuli ya governor. Atu tevesi sipitali ya kiwanda wana kila kindu. Wezaidi ya Kenya mutizi ni kwa gata. Tondo wa diki na hata University of Nairobi isozo wa hivyo uki na hata. Wezaidi ya dagetali zi abunde uwa siyeki ya practical na wawu. Chakele kila nina akuli liye. Nina akuli liwe ni mwenene ya KMTC Kenya newa. Nitu Nindi alimu mabau. Na alimu mabau menenga nwa ni county. Na nyina hundo wabinda tuendu na muandikia na amuya. Tafadhali tunengea alimu meana. Ana mau tuzome ya zena ziluzi ya KMTZ. Na mwenene wa KMTZ angadamu alimu umwa. Na hindi asioka ambia nitu one kihupa uizuku. Na nye kihuta mumbunge wenu nikito ona mtino wakilungu chamia yele. Fiende temwe nituwe kwa kihupa hana ndinenga anuma kwa mama tu. Fiende temwe naende kwa mami nako umbeka kiu. Mwai wake enda kwa vina wa Yehova. Tuwezoa madagitari wa newani kaundi. Nazioka na hospitali ya zona andawa toka bingo wa KMTC September mwai yutu endete. Mwako mwai yutu endete. Pisa wa sawa. Na hini maunduwa langi ni mweze mbaza rinye na ande ya angilile. Na naumangilile na waka angilitatu. Na nina ngagela mundeo bazo kandia. Wai mwana wa mongoni na waandani na yu ngu ambatanga. Tuende temwe, alame uzome ya manaimba zino kumonga na lachao, basari. Yungu ngumba itatu, namba tange. Nenye basari ya kwandika hata, nipatuka nasia, nikazia nasiku isome. Kwa isu mpike kana nini, kilando uzomore yota anduma kwa muikete kile mulikwe siyasani. Na alame unuma, mumeme buthi anduma yata. Na wabuthi anduma yata, uezonge wakulani. Tisa sawa, nono ni nyomu anengie kura, na bayo nungu ndo nako muweba, eka kumudu kuma. Tuwe binda siyasa, tuwe binda ya udhukuma. Pisa wa sawa, nikende binda yu ya abika, tuko wakatu dhime. Palaba ya batia lete, tukile nduni nenu, nangaya itwe kaneza. Pisa wa sawa, tuwebikete wa uwe, eka ino kutoche mwenene wa budget, kena nima. Uwene wawo wa ilobia, na imu nana watu ndo uu, na umu ndiru nisi, nukunea na zindu zero. Unasema, kwa sababu wendi unagawana, unagawa mambo ya pesa, Kenya mzima. Hawa watu wataka wagawiwe kitu sasa. Kwa hivyo mambo kwa kwa sasa. Sira nzulina, sira nzulina, sira nzulina. Matuu oye. Oye. Mweaseo. Mweaseo enge. Mwea ini museo. Mavida onde. Mwereyega. Mwereyega enge. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote.
katika hiyo vuguvugu mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget, mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa chairman wa budget. Unazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka ni watume ya mbunge wenu. Ni watume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Najua huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia, wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja. Anafanya ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matuu. Akikuja Yayata. Akikuja akileta tu salamu anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matuu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji Yayata? Unakumbuka stima Yayata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu achukue pesa yote ya budget alete hapa. Nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete hapa. Kamutari dhado haya. Ebuni waulize. Aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji. Na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui. Ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mumemtuma afanye hivyo? Achukue yote alete hapa. Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani, na mnajua barabara ikitoka ni pale Tagani inaenda mpaka Makoyo. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Na mudhoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, nakuja nikinyenyekea turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukue wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukue wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuvita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Atarau saa ingine wanagoka mtusi yangu, wewe muende pole pole hapo. Sasa katika hiyo kazi, sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Waipa, Kasalu ni wa Waipa, Dede Nyoro ni wa UDA, huyu Kororia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yata constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yata, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, wa Kenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu.
Na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7, na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje hadi January ya 2025, walete hapa mbele kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7, pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, pia waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matuu, tunataka wakue wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa wanatorea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matuu, kuna soko ya Matuu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matuu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matuu inatakikana street lights za kutosha kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa. Na hata Ikombe tumeweka. Na hata mwisho wa hii barabara ile fahari inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matuu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Munaijua St. Austin? Sini shule ya serikali? Na munapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Sini St. Austin? Kwa niaba ya president wetu, His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory. Atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya memorial. Rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matuu Memorial, kwa sababu tunataka to promote maneno ya masure zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tugesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametoja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya garao na basiri bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, wa Kenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza wa Kenya vile wanataka. Vile wa Kenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane. Niambie wadhoniwa bado mko sawa? Na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudisha ile urafiki yetu.
ile uliofikia kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa? Hapa Matuu. Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wapo shangwe jamani.